Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inayojulikana kama DMG Info 2. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, unae-like, unae-share na comment. Leo nimekusogezea video ambayo utaenda kuangalia jinsi ya kupamba picha, jinsi ya kuwekea frame za maua, picha yako ikaonekana fresh pale ambapo unasafisha picha kwa kutumia mashine ya Epson L805. Na pia inaweza ka-apply pia katika mashine nyingine yoyote unayoitumia. So hapa naenda kujibu maswali ya watu kadhaa ambao wameuliza katika comment. Nimeona katika comment wakiuliza jinsi ambavyo unaweza ukapamba picha. Na hapa kuna huyu jamaa anaitwa Benezet Kapongwa, pia naye aliuliza kuhusiana na jinsi ya kupamba picha. So twende tukaangalia hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza kutengeneza frame za picha za maua ili uweze kupamba picha yako. So hatua ya kwanza kabisa unafungua hizo photo print kama kawaida. Tutaisubiri ifunguke. Na ikishafunguka hivi utaselect picha moja wapo. Kisha select picha moja wapo, utaenda next. Then hapa unachotakiwa kufanya utahamisha hii dot ya kwenye photo layout iwe kwenye frame kama ilivyo kwangu hapo. Kwa hiyo hapo utabadilisha kutoka kwenye photos layout utakuja kwenye frame. Kisha bonyeza kwenye frame, tutashuka hapa chini kwenye frame menu, then tutapanda juu kwenye create au edit frame. So tukibonyeza pale itatupeleka sehemu kama hii. Sehemu kama hii unachotakiwa kufanya ni ku create new frame. Utabonyeza okay. Hii frame unaitaka ni vertical au horizontal. Kwa mfano mimi hapa hii nataka ya kwangu iwe katika horizontal. So nitachagua horizontal, then nitaenda edit. Nikishabonyeza edit itafunguka kama inavyoonekana. So unachotakiwa kufanya hapa, hii icon ya pili ni ya picha, na unachotakiwa kufanya hapa ni kuchora uwanja ambao picha yako itaonekana. Kwa hiyo picha yetu tutakavyoweka itaonekana katika ukubwa huu hapo. Lakini unatakiwa usize vizuri hii box unayoichora ikae ilingane kote kote. Sije picha kama imezidi upande mmoja. So ukishamaliza kuiframe fresh, utaenda kwenye kipengele cha tatu hichi ambacho ni cha frame, na utakapobonyeza kipengele kitakupeleka kwenye maua pamoja na frame ulikozisave mwanzo. Kwa sababu ni mara ya kwanza wewe hapo unafanya, ina maana utachagua sehemu ambayo ile file lilipo. Lakini kwa sababu mimi nilishafanya hivi mara kadhaa, ndio maana inanipeleka direct sehemu ambayo maua yangu yanapatikana. So unachukua ua ambalo unahitaji wewe. Kwa mfano mimi hapa na frame hii hapa. Hii inakuwa rahisi zaidi, sina haja ya kuyapanga maua. Endapo kuna frame kama hiyo utaichukua tu moja kawaida. Then uta double click, utasubiri yapie katika picha yetu hapa. Kama unavyoiona. Sasa hapo unaweza ukairotate. Ikakaa vizuri kama hivi. Then ukaiadjust kwa kuipanua ili iweze kuenea fresh na ipeleka hadi nje. Maana box la kwanza ile la ndani la picha. So frame inatakiwa ikae nje ya picha. Kama ni maua yanaingia ndani ya picha basi ni machache, lakini asilimia kubwa frame inakuwa pembeni. So inakuwa kama hivi. So hii ua letu la frame litakuwa linaonekana namna hiyo. So kitu kingine cha kuzingatia ni unaweza kuweka tarehe. Kwa ili uweke tarehe sasa utakuja double click kwenye hii picture frame, then itakupeleka kwenye image information.
So hapa utaweka tiki kwenye auto rotate image. Kwenye image information uta select photo, date and time. Hapo unaweza kaamua ilete sekunde, ilete tarehe pamoja na muda, au kama muda kuutoa ikabaki tarehe. Lakini kuna vipengele vingine ambavyo unaweza kaamua wewe picha yako iwe navyo. Kwa mfano ISO, camera name, flash, exposure adjustment na mengine kama hayo. Na upande wa pili unaofuata ni kwa ajili ya kuadjust font ambayo unaitaka, size yake ni ngapi na bold, ili yawe katika ujazo fulani ambao unautaka wewe, kama unavyochagua maandiko tu katika uandishi. So baada ya kufanya hayo yote, utabonyeza kitufe cha okay. Hapa tarehe, ISO, nilibonyeza kipengele cha ISO. Unaweza kaamua yenyewe uiadjust ikae sehemu gani. Let's say ISO ya picha ikae hapo, na muda ambao ni tarehe ipande kidogo juu, wewe mwenyewe utakavyoona na adjust. Lakini hapo unaona iko nyuma ya maua, tarehe haitaonekana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, ile ya tarehe utaipandisha juu ili ionekane first. Unashikilia, unapandisha juu, inakuwa ya kwanza, so inakuwa inaonekana first kabla ya frame. Na ndivyo utakaofanya hata kwa kipengele kingine cha ISO au kwa information yote nyingine ambayo utaiadi katika picha. So hapo inaonekana iko fresh, lakini pia wewe mwenyewe utaamua tarehe kae upande gani. So baada ya hapo utasave picha yako pale juu, na hapo utaipa title, created by nani, edited by nani, comment kama ipo utaandika vyovyote utakavyoandika, lakini cha msingi hapo uandike kwanza title. Au mengine unaweza kaacha, lakini title ni ya msingi. So baada hapo utabonyeza okay, na hapa unaweza kaandika kama wanavyokuelekeza hapo. Unaweza kaandika jina lolote au namba, kubonyeza okay, na uta close. Utaenda pale juu, uta close, na utaona muonekano wa picha yetu baada ya kuiwekea frame au maua. So hapa inaonekana kama inavyoonekana hivi, maua yako pembeni, na unaweza kairudisha nyuma ikawa namna hii. Lakini hebu tukaangalie kitu kingine, tukaongeze labda rangi nje ya frame. Tuseme kwamba kwa mfano tunaporudisha nyuma hii picha patokee rangi fulani, and then tunaangalia kama inaweza ikapendeza. Tunataka kufanya hapa, tutarudi hapa kwenye frame, tutabonyeza pale pale kwenye create au edit frame, then edit selected frame. Hii icon ya kwanza ambayo ni ya color ya background. So tukishaibonyeza tutachagua color hapa, na tuchague rangi, labda tuseme nataka let's say tuchukue hii hapa, tutabonyeza okay. Tuna save hapo. Unaweza ukasave kama as. Ukisave as ina maana utakuwa ni nyingine tofauti na ile ya kwanza, ila kama ni ile utakuwa tuna edit, basi utasema uta replace. Then utabonyeza close. Ukishabonyeza close, picha yetu itaonekana hivi. Hebu ngoja turudishe nyuma sasa, tuone kinachotokea ni nini. Je, inapendeza tukirudisha nyuma? Tukirudisha nyuma inakuwa katika muonekano huu. Sasa unaweza ukachagua mwenyewe kama inapendeza au haipendezi, ukaenda na ile ya kwanza juu yako. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukatengeneza maua, tukatengenezea picha frame pembeni ikawa na maua fulani. So haya maua unaweza ukayapata mtandaoni, unaweza kaingia ukadownload na ukawa nayo katika kompyuta yako ya kusaidia kutengeneza frame nyingine nzuri. Kwa hiyo unaweza ukajichagulia maua ambayo unayapenda wewe. Lakini pia next time tutakuja kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza kwa kuweka maua mengi.
Asante sana kwa ambao tulikuwa wote tangu tulipoanza video hii, naamini utakuwa umejifunza jambo, na kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi usisahau kusubscribe channel yetu hapo chini. Gonga neno subscribe kisha alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza pale ambapo tunatuma video za mafundisho mbalimbali yanayohusiana na teknolojia kwa ujumla. So hadi wakati mwingine, hala.